Karibu mzee wangu. Central Maragoli. Lugaga. Oh, Lugaga anaambiwa hao walikuwa kikisha kama anaingia kwenye chama. Kuna maelfu kama MCA. Kuhama kutoka kwa chama cha PPK. Kwa hivyo wacha tupige kazi. Wakati wa kukua punda tumetoka huko. Sasa tunakuja nyumbani kuanza kufanya kazi vile inatakiwa. State House tulambe. Kule nje mjue ako na nyinyi kwa kili zake na anapopata nyinyi mmepata. Kwa hivyo sisi juhudi yetu ni kuweka kili yetu pamoja, tutongoze ndugu zetu, marafiki zetu, ili tuhakikisha kwamba tunatembea msururu moja, tuhakikisha kwamba mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko katika State House. Maanake Kenya tumekumbwa na mambo mengi. Vijana wamesoma, vijana wako na elimu lakini hawana ajira, wanasumbuliwa na loan ya help, na kuna maneno mengi imefika, maneno ya fululiza, wameongeza ushuru ndani ya fululiza, wakina mama ndani ya saloon siku hizi hawafiki huko. Ule alikuwa anaenda mara tatu kwa mwezi, anaenda mara moja kwa miezi tatu. Sasa tena serikali imewafuata mpaka ndani ya jikoni, imeongeza mtungi wa gasi na shilingi 350. Jamani, serikali haifai kudhulumu mwananchi wa kawaida, inafaa itetee mwananchi wa kawaida. Ndipo sisi msimamo wetu kama Amani National Congress ni kwamba mheshimiwa Musalia anapofika ndani ya State House, jukumu lake kubwa ili aweze kuchunga mwananchi wa Kenya ni kuhakikisha ya kwamba amepunguza ushuru, kodi inayolipwa, akina mama waweze kupewa mikopo bila interest kubwa. Na ni vipi tutafanya haya? Tutahakikisha ya kwamba tumepigana na ufisadi, tutahakikisha ya kwamba tumepunguza yale mashimo pesa zinatumika holela holela, tutahakikisha kwamba pesa zinatumika kulingana na bajeti ambayo itakuwa imepitishwa na bunge la taifa ya Kenya. Tunataka mheshimiwa Bunyasi ameweka mswada, mswada ambao utaongoza serikali vile inakopa na vile kutumia senti za serikali ama senti za wananchi. Kuna watu wengine kitu kama kazi kama hii kitokea, wanaenda kwa M-Pesa shop, wanachukua ID za watu, wanawaandikisha. Hiyo mchezo tuache, because chama ni watu, chama ni watu. What will happen when I will go to Gabaragi polling station here na mtu aniambie mimi sijui mambo hii kadi, mimi sijui? Na wahimiza muende to the real person. Mnajua watu wenu. We are actually talking to IEBC because tumegundua watu wetu. Sasa ile ukiongea na yeye kwa barabara hapa anakuonyesha yeye ni voter. But ukimfuatilia hata ID hana. Voter hana, voter certificate hana. We want to reach those people. We want to reach them. We want to encourage them. Tumekuwa tukiwauliza nafasi. Tumekuwa tukiwauliza nafasi, mtu achilie tutembeze mkubwa wetu Kenya yote. Na hii kitu tulifanya hii weekend ni mwanzo. Nilikuwa naongea na chairman jana usiku. Kuna program tunafanya. Tuone tumepeleka mkubwa wetu Turukana, tuone tumepeleka mkubwa wetu Nyamira, Kwale and everywhere. Huyu ni mtu amekubalika vile niliona Nakuru. Huyu ni mtu amekubalika katika wa matunda gogo, is easy to sell him. Very easy. Vijana tuhakikishe ya kwamba tumechukua vitambulisho. Tuhakikishe ya kwamba tuko na kura. Tuhakikishe ya kwamba tunachagua viongozi ndani ya ANC ili mheshimiwa Musalia anapokwenda State House awe na majenerali katika mashinani. Tunaomba taifa haswa rais, budget imepitishwa, senti za IEBC ziweze kwenda kwa IEBC mapema, IEBC iweze kufanya sensitization na civil education mapema, watu waweze kuandikishwa kura mapema. Watu waelimishwe, tuhakikisha kwamba wale vijana ambao wamechukua vitambulisho zaidi ya 1,500,000 nao pia wameandikishwa kuwa wapigaji kura ili waweze kujitetea.
Tunajua kwamba mheshimiwa Msalia wakati uchumi ulikuwa mbaya ndani ya Kenya hii kwa miaka 33 akiwa na miaka 33 alijaribiwa na akaamusha uchumi wa Kenya. Mambo ya amani. Wakati kulikuwa na mchafuko ndani ya Kenya hii mwaka 2007-2008. Mheshimiwa Msalia ndiye aliaminika kukaa na Kofi Annan katika meza kuangalia maneno ya amani ndani ya Kenya. Kwa hivyo huyu ni mtu mwenye ujuzi. Ni mtu mcha Mungu, ni mtu mwenye utulivu, ni mtu hana doa.